Haya wapendwa, nashukuru Mungu sana. Ningependa niwasalimu nyote kwa jina la Yesu. Najua saa hii huenda labda tutapatana vizuri kwa sababu ya vile tulivyo. Tumeanza mkutano katika sehemu inaitwa Maskrepo hapa Ukunda. Lakini kwa bahati mbaya laptop yetu imekufa. Imekufa tangia juzi, imekufa kabisa. Sasa ujumbe inabidi ni kubambanya bambanya. Kwa hiyo nimeona tu nizungumze nanyi. Imekuwa kwa muda sijaingia kwa mtandao kujulisha mambo kama haya vyombo, lakini imebidi kwa sababu ujumbe unaendelea, lakini hatuna namna ya kuendelea na ujumbe. Watu ni wengi, wamejaa katika kiwanja. Unaona hata saidi tunafunga vyombo. Saidi tunamaliza maliza, tumefunga vyombo, lakini watu ni wengi wanafuatilia ujumbe. Lakini sasa hatuna laptop ya kuweza kuwafikishia ujumbe na kuambia vile. Unajua kipindi cha sasa tunaonyesha watu matukio ambayo yanatuleka kipindi cha mwisho. Waone tuko wapi, tumetoka wapi na tunaelekea wapi. Hiyo uwezo kwa sasa hatuna. Kwa hivyo nikaona nizungumze nanyi. Kwa hiyo yote yule ambaye ataguswa hata kama ni second hand laptop, laptop ambayo imetumika, bora ambayo inaweza ikatusukuma tukaendelea na ujumbe, hata kama ni second hand, haijalishi ni mpya ama ni bora, inaweza kufanya kazi. Lakini hata ikipatikana mpya, watumishi wa Mungu najua wako, hata ikipatikana mpya bado tunamshukuru Mungu. Lakini tunataka tu kitu ambacho kitaweza kutusaidia, haijalishi kwa condition gani, hata kama ni mzee, lakini inaweza ikaproject, inaweza ikatoa ujumbe, inaweza ikaonyesha mambo vile alivyo, tutashukuru sana. Kwa hivyo nimeona nizungumze nanyi jioni ya leo, ili mkiguswa, wale ambao tutashikana mikono tusaidiane katika kazi ya kufikisha ujumbe wa Yesu Kristo, ujumbe wa malaika watatu. Kipindi cha mwisho lazima upelekwe, lazima utangazwe. Unaona kipindi hiki tumeanza na ni mfululizo. Yaani ujumbe tunatoka hapa tunaelekea maeneo mengine kupeleka ujumbe. Kwa hivyo feel free kufanya jambo lolote ambalo Bwana atakusaidia nalo, atakubariki, ili tuhakikishe kwamba ujumbe wa Yesu umeenda mbele. Najua hilo ndio ombi lako na ni ombi langu pia. Tushikane kwa kila ambacho tutaweza. Si lazima utume pesa. Hapana. Ukiweza hata kupata laptop ukatuletea kwa gari. Nitaweka namba yangu ya simu pale 0722 935 429. Ukiwa na laptop ambayo unaona itafanya kazi, tuna communicate tu kwa hiyo namba nimekupatia, unaweka kwa Pioneer. Kuna basi inaitwa Pioneer inakuja paka Ukunda. Ukituma tu kama parcel Pioneer na uandike jina langu, itakuja na itanifikia na ujumbe wa Yesu utaendelea mbele. Bwana akubariki sana. Jamani, tusaidiane katika hii kazi ili tuhakikishe kazi ya Bwana imeenda mbele. Bwana akulinde sana, akuhifadhi na akutunze katika jina la Yesu. Barikiwa sana.